Nitamuua mtoto Roy, kisha nijiue na mimi. Hivi unahisi kwamba sijui kuwa unitaki? Uko tayari kutupoteza sote, sio? I take that as no. So jiandae, mle unakwenda. Mi sijui bwana. Anyway, acha nijiandae tutoke. Utoke wende wapi? We! Sogea hapa. Sogea. Usitake kubadilisha mada hapa. Uende kokote. Niachie Jude, unaniumiza bwana. Niachie. Kwa hiyo umewaita wale waje kunishambulia mimi, sio? Kwe! Umewaita waje kunishambulia? Hapana. Hapana nani? Kunguni? Sema hapana mume wangu. Hapana mume wangu. Sijawaita mimi. Unajua David alikuwa amegundua kuwa nimepeleka Full Junior Boarding School, ndio maana amekasirika. Na mtu anaponichafua mimi huwa natokota. Kibibi, kama kuna kitu nimekuudhi, naomba nisamehe. Ikifikia hatua mtu akaomba msamaha, ina maana kwamba ameelewa kosa lake. Kwa hiyo umetambua kwamba umekuwa ukinikosea sana, si ndio? Sijafanya lolote kukuudhi wewe, nilikuwa tunampa moyo Dave. Daktari, ulikuwa wewe ndio unampa moyo kwenye mkono wako ama kwenye mkono wake? Kwa sababu nilichokiona mimi, nilikuwa mnapeana moyo wote. I know it seems like that, but it's not like that. It's not. I'm really sorry. Okay. Mama, Roy asikubabaishe. Mimi nina kitu ambacho Roy anakitaka, kwa hivyo hawezi kupotea. Sawa, lakini jitahidi uwe wa kwanza kutafuta ambacho nakitaka. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Sasa nimekuletea ubani ujifukize, na alafu uombe mizimu utoe shukrani yao. La sivyo, mama mwanangu, mambo mabichi bado yatakuwepo. Sio kwa sasa mama, kwa sasa hivi nina mengi sana ya kuwaza. Hata kama itakuwa ni kesho au ni saa nyingine, lakini lazima utoe shukrani. Na ngoja nikumwagie kitu nani kidogo. Jua wendo wangu, wewe ndio magabu.